Panogali omanenebuye Senate yense ya Kenya Amasoni Kingi omasenetabuye County ya Nyamira Mungare Okongo Waso Okongo Mogeni omasenetabuye County ya Kisumu Tom Ojienda ngati ya Barai Awanya rakobabagu ikirana sekansegi ya Adventista ya Nyagachi Ase wodi ya Bosamaro ebunge ya West Mogirango e County ya Nyamira asibakuwa ne raiguru yobo kurumi obagendrete kwene kiwasi chi county ao imeyense ya Kenya e County ya Nyamira ngati chi county chiricha kwa no gutwara birenge binene byobo kurumi abo asibate babarabuna ba senator nigemirimo yabere kulingolya na kuligerera iguru yobo tumeki bwebesa ase chi county oroboti rwa senchire obikirano kigima ndo aligadirira Likuito, Ogero Peter. Matumizi yote ya pesa ya Nyamira County ndani ya miezi mitatu ile report lazima imfikie Senator Okongo Omogeni kama senator wenyu. Hatutaki tungoje mpaka mwaka uishe ndo wapate report za budget tayari pesa zimefujwa zimepotea. So the reports must be timely and they must be made available to all the senators. Kwa hivyo seneta wa Nyamira atapata ripoti ya Nyamira ndani ya miezi mitatu. Kuonyesha ndani ya miezi mitatu, pesa za Nyamira zimetumika vipi. Hivyo hivyo Kisumu, hivyo hivyo kila kaunti zote. Ili tujue kwa mapema, ikiwa kuna shida, ikiwa kuna ufisadi, senators wajue na mapema, ili lepango ambao wanalitumia kuiba pesa za wananchi, tulizike ili pesa ya wananchi itumike kuleta miradi na maendeleo katika kaunti zetu. Wamesoma maneno yote ambayo imesemwa kuhusu ufisadi katika hii kaunti ya Nyamira. Hata ile life expectancy, Professor Ojienda, ile ripoti ambayo imetoka kwa sababu ya ufisadi, tunaambiwa kwamba ukiwa umezaliwa Nyamira, ukifika miaka 60 wewe unakwenda. Kwa sababu ya ufisadi, huduma kwa hospitali hakuna, ile magonjwa ambayo tungekuwa tumetoa bado inasumbua watu wetu. So tunaomba tukipata shida ya kushughulika tukipata jambo la kaunti ya Nyamira imefika kule Senate tushughulikie vilivyo. Kuwa na ufisadi mwingi hapa inamaanisha nyinyi kama wananchi mmelala. Ingependa mfanye nini? Muamuke, si ndio? Nyinyi ndio mnatupatia kazi. Ni nyinyi ama sio nyinyi? Sisi ni wajumbe. Mjumbe is a messenger. Kitu muhimu niwaambie wananchi ni kujenga maisha ya mwananchi ya kawaida. Tulete chini cost of living ya maisha ya watu wetu, tuwe na affordable life, tutengeneze barabara, tutengeneze makanisa yetu, tuhakikishe kuwa watoto wetu wamesoma. Na hiyo ni muhimu. Uwe chama ya UDA, uwe chama ya ODM. Sini kweli? Watu wangapi wanasema tunataka tuendelee mbele kama wa Kenya? Wadhi mbele, sindio? Tuendelee mbele kama wa Kenya, hii tofauti tusahau sababu hii haihusu wananchi. Wananchi wanataka kuenda